السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ما نمتميت محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إن شاء الله تتندلينا درسيت يسيرة كما يفقو آدة يتو kila siku ya Jumanne usiku wa kuingia Jumatano. Ahibati fillah, katika darasa iliyopita tuliweza kuangazia kisa ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, vipi aliingia katika Uislamu, na kuna nukta muhimu tuliweza kuyaangazia. Miongoni mwa yale mambo muhimu tuliangazia ni kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipata kuingia katika Uislamu kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona kwamba Umar ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye aliyekuwa na batsha, hali kama hii akawa yeye yadhulumu Waislamu, lakini kusilimu kwake itakuwa sababu ya yeye kutumia nguvu zake katika kuhudumia njia ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea, na kama ilivyokuja katika hadith, hakuombewa yeye peke yake. Ilivyokuja katika hadith ya kwanza tutakayosoma iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Ibn Hibban fi sahihi, hadith Ibn Umar radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua akasema: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك بأبي جهل ابن هشام أو عمر بن الخطاب. متوما صلى الله عليه وسلم لسيما يا رب إيه مولا وانغو نكوومبا بينها ونوم وويلي عمر بن هشام أم بين أبي جهل نا عمر بن الخطاب إيه مولا نكوومبا مجاوا ومونغوزي كتك انجية إيمان. Kisha Mtume akaomba dua kama ilivyokuja katika Musnad, ilivyokuja katika Tabaqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema: Allahumma shdud dinak bi ahabbihima ilaik, e Mola leta nusra, dini ya Uislamu ipate nguvu kupitia mmoja katika hawa wawili, yule unayempenda zaidi mtumia. Kisha baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhusisha na kumwombea Umar bin Khattab khasa, kama ilivyokuja katika Mustadrak al-Hakim hadithi Aisha radhiyallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema: Allahumma izza al-Islam bi Umar bin Khattab khasa, e Mola na kuomba jalia Uislamu upate nguvu kupitia Umar bin Khattab khasa ye. Kwa baraka ya dua Mtume sallallahu alayhi wasallam, Umar akaongoka katika njia ya dini ya Uislamu. Na katika darasa iliyopita tukaeleza sababu ilikuwa ni nini na nini ilikuwa dhamira yake, na namna alivyotia alivyokuwa na mipango ya kutaka kumua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini baadaye mambo hayakuwa vile alivyotarajia, akaona kwamba dadake alisilimu, kisha akaamua mwanzo kupambana na dadake kabla hajapambana na watu wengine. Alipofika kule Mwenyezi Mungu akajalia hidayah yake, akapata pale baada kusoma suratu Taha: ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ahibati fillah, hayo yote tulizungumzia kwa undani katika darsa iliyopita. Tulikwamia katika nukta Umar kuingia katika Uislamu, kisha Waislamu wakapata nguvu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipoingia katika Uislamu hakuficha, alitangaza waziwazi, na akamtumia mtu ambaye alikuwa akijulikana kama Jamil kwenda kumtangazia, na habari yake ikaenea na Umar kupigwa vita. Baada ya kupigwa vita, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kupata nusra kutokana na watu wa kabila yake, kabila lake wakawa ni wenye kumnusuru, ikawa Umar haezi kupigwa tena, akiambiwa yule ambaye atakayempiga mukimua Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mujue ya kwamba watu wake, familia yake, kabila lake haitawaacha. Kwa hivyo prepare yourself, mukimpiga Umar watu wake watataka kulipiza kisasi. Hapo ndo Umar bin Khattab
akawa ni mwenye kupata nusra wala hakupata kuudhiwa tena. Ahibati fillah, Umar ibn Khattab kusilimu kwake ikawa ni khairi kwa Waislamu wa zama hizo. Na hii yadhihirika kwa uwazi kama alivyotueleza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, asema Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni sahabi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye aliingia katika Uislamu kabla Umar ibn Khattab. Walikuwa kiteswa, walikuwa kificha Uislamu wao, walikuwa kiswali kwa siri. Alipoingia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ikawa ni khairi, wakaanza kuswali kwa uwazi bila kuficha. Asema Ibn Mas'ud qala radhiyallahu anhu, ma zilna izzatan mundhu aslama Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Tulipata nguvu, tulipata izza, tulipata kuinuliwa juu pindi Umar ibn Khattab alipoingia katika Uislamu. Ahibati fillah, masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakificha swala zao, lakini baada Umar kuingia katika Uislamu wakawa wanaenda kuswali mbele ya Kaaba bila kujificha. Na izza hiyo ilipatikana kupitia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, namna alivyomwombea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, Quraysh wakaamua kubadilisha mbinu zao. Walipoona kwamba Umar ameingia katika Uislamu na Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba wake wanazidi na watu wanazidi kuingia katika Uislamu siku moja baada nyingine, the number grows, idadi inakuwa kubwa. Na kila wanapojaribu kuzuia watu waingie katika Uislamu, ndo Waislamu wanaingia, ndo masahaba wanaingia katika Uislamu kwa wingi. Hili likapelekea Quraysh kutaka kubadilisha tactics zao, kutaka kubadilisha mbinu zao. Akatokea mzee mmoja anayejulikana kama Utbah ibn Rabi'a. Na hii hadith hii athar hasan kama ilivyokuja katika dalail an-nubuwa ya Imam al-Bayhaqi, kadhalika hasanahu Sheikh al-Albani katika tahqiq ya fiqh sir li Sheikh Muhammad al-Ghazali. Wakaamua kubadilisha mbinu zao, wakaona ya kwamba hapa kuwapiga tumeshindwa, kuwazuia tumeshindwa, kuwatesa bado hakuna natija. In fact wanazidi kuingia katika Uislamu. Hamza ameingia katika Uislamu, Umar ibn Khattab ameingia katika Uislamu. Walikuwa wajificha zamani, sasa wanaswali openly. What's the way forward? Vipi tutadil na Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ahibati fillah, Utbah ibn Rabi'a katika miongoni wa wazee walikuwa kiishi Makkah, na alikuwa kisikilo anaposema watu walikuwa kimsikiza, na alikuwa katika umri wa miaka 80, almost 80 years. Utbah ibn Rabi'a siku moja amekaa katika kikao chao mahali kama parliament, viongozi wa Makkah wanakutana pale, wakaamua kutafuta suluhisho. Utbah ibn Rabi'a akazungumza, akamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa msikitini peke yake. Akawaambia Quraysh, ya maashara Quraysh, enyi watu wa Quraysh mliokusanyika hapa, ala aqumu ila Muhammadin fa ukallimu, je muonaje mimi nienuke niende kwa huyu Muhammad aliyekaa pale nizungumze naye? Utamwambia nini? Wa'aridhu alayhi umuran, na nitampatia baadhi ya mambo. I'll put offers on the table, la'allahu yaqbalu ba'daha, huenda akakubali baadhi ya yale ambayo nitakayompatia. Fanu'tihi ayyaha sha'a wa yakuffa 'anna, kisha yale offer nitakayompatia ile atakayokubali atachukua, kisha itakuwa sasa haezi kutupiga vita, kwa sababu kila njia tumejaribu tumeshindwa. The only way, emu tuje
tukae kwa meza na yeye tuzungumze, tumwambie we'll offer you this, na wewe pia utuoffer hivi. Wale waliokusanyika pale wakaambia, bala ya Abul Walid, why not, nenda. Kum ilayhi fakallimhu, enuka nenda ukamzungumzishe. Akaenda Utba ibn Rabi'a, akaenda mpaka karibu na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha Utba ibn Rabi'a akaanza kuzungumza naye. Akamwambia, ya ibn akhi, eh mtoto wa ndugu yangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo mzee katika Maka, is 80 years. Innaka minna haythu qad alimt, wewe wajua cheo chako baina yetu. Na Utba ibn Rabi'a ametoka kutoka kabila al-Makhzum. Na al-Makhzum na Banu Hashim, Bani Makhzum na Banu Hashim walikuwa ndo famili kubwa ambayo ilikuwa influential katika Maka, hizi familia mbili. Hizi familia mbili ndo walikuwa kishindana. Na katika hii kabila Bani Makhzum ndo aliyetoka Abu Jahl. Na ilikuwa nishaeleza hapo awali, nafikiri darsa za nyuma hamukuwai, kwa nini Abu Jahl hakukubali kuingia katika Uislamu, japokuwa yajua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hasema, we are two families, sisi Banu Makhzum na wao ni Banu Hashim. Wao walikuwa kifanya khairi na sisi twafanya. Na hizi familia mbili kubwa zilikuwa zikiheshimika Makka, na walikuwa kioana baina hizi familia mbili. Hasa walikuwa ni ushemeji upo pale. Hali kama hiyo, mtume sallallahu alayhi wa sallam akatoka kutoka familia Banu Hashim. Bani Makhzum wakakataa. Na aliyekataa zaidi ni Abu Jahal, na mwingine tutakuja tamzungumzia Al-Walid ibn al-Mughira. Kwa nini walikataa? Wasema, sisi Banu Makhzum na hawa Banu Hashim. Wao wakisaidia mahujaji na sisi tunasaidia mahujaji. Wao wakitoa vijana kwenda kupigana na sisi tunatoa vijana. Sasa Banu Hashim wamekuja na mtume, sisi tutatoa wapi mtume? We must be even. Sasa walikuwa kitafuta njia ili mtume sallallahu alaihi wasallam aache kazi yake. Akamwambia Utba, akamwambia, wewe wajua cheo chako. You know you come from the influential families za Makkah. Kisha akamwambia, wa innaka qad ataita qaumaka bi amrin adhim, na wewe umeletea watu wako wa Makkah jambo kubwa sana. Farraqta bihi jama'atahum, ile jambo umekuja nayo na ile ujumbe umesema umekuja nayo imesababisha familia kuvunjika. Katika familia moja kuna mtu mslamu na kuna si mslamu. Wasaffahta bihi ahlamahum wa'ibta bihi alihatahum wa dinahum, ukawa ni mwenye kututia dosari katika ada zetu na dini yetu, na ukawa ni mwenye kutia aibu mungu zetu, yale tunaabudu masanamu, unasema kwamba tusioabudu hawa. Juu yake wakafarta bihi man madha min abaihim, kisha ukasema kwamba wazee wetu wote wako katika ukafiri. Wa'ibta bihi aliyatahum wa dinahum wakafarta bihi man madha min abaihim, fasma' minni a'rid 'alayka umuran tanzur fiha la'allaka taqbalu minha aw ba'daha. Akambia, sikiza mwanangu, wewe umekuja na balaa, umetuletea taabu, umevunja familia, umetia aibu wazee wetu, umetia aibu dini yetu, umetia aibu masanamu zetu. Hii kitu uliyokuja nayo imetuletea taabu sana. Sasa wewe sikiza, tuelewane. Sikiza yale ambayo nitakayokuambia, angalia ile ambayo utakubali na ile ambayo hutakubali. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul li Abul Walid asma'. Akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, Abul Walid, say what you want, mimi nitakusikiza, sema. Na hii ndo hali ya mtu mwenye akili, hashindani, you give time umsikize kila mtu. Akamsikiza. Akaanza kumwambia, ya ibna akhi, we mtoto wa ndugu yangu, hatujui shida yako ni nini, na hatujui kwa nini waleta hii dini mpya. In kunta inma turidu
بما جئت به من هذا الأمر مالا جمعنا لك من أموالنا حتى تكون أكثر مالا. Ikiwa hii dini kitu inakufanya ulete ni kwa sababu wapenda mali, wapenda dunia, hakuna shida. Sisi tulio kwa Maka, kila tajiri atatoa portion ya mali yake, tukukusanyie wewe ndio uwe ni mtu uliyekuwa na mali zaidi, ikiwa lengo lako ni mali. Wa in kunta turidu bihi sharafan sawadnak alaina hatta la naqta' amran dunak. Ikiwa hutaki mali, wataka watu wa kuheshimu, wataka watu wa kutukuze, asema tutakutukuza. Na I promise you, sisi tuliokuwa Maka hatutakata shauri, and will not make any decision without consulting you. Ikiwa ni cheo unataka, I promise you that. Kama wataka cheo. Akamwambia, wa in kunta turidu bihi mulkan mallaknaka alaina. Ikiwa wewe hutaki cheo, bali unataka uwe in control, wendo uwe kama ni mfalme wa Maka, tutakufanya uwe mfalme wa Maka. Ofa ya ngapi hiyo? Ofa ya ngapi jamani? Ya tatu. Ya kwanza, mali. Ya pili, cheo. Ya tatu, kiongozi. Akampatia ofa ya nne. Akamwambia, wa in kana hadha alladhi yatika ri'yan tarahu la tastati'u raddahu an nafsik talabna laka at-tibb. Ikiwa wewe ni mgonjwa, ni mashetani wanakusumbua na majini, tutakuletea daktari mzuri paka upone. Sasa wewe sema shida yako ni nini? Ni mali? Ni cheo? Ni kiongozi? Ni maradhi? Sema shida yako ni nini tukusaidie. Kisha, wabadhalna fi amwalina hata nubriaka minna. Watu wa Maka sote tutakusanya mali yetu yote, tuitie katika hao madaktari, tuwalete kutoka dunia nzima mpaka wakutibu. Falamma faragha min qawlihi wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yastami' min. Alipo maliza Abul Walid kuzungumza na ni Utbah ibn Rabi'a, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, tumsalini Mtume. Sasa, aqad faraghta Abul Walid, umemaliza kuzungumza? Are you done talking? Ushamaliza kila kitu? Qala na'am. Asema, mimi nishakupatia ofa, nimekueleza shida iko wapi. Shida ni wewe umekuja na hii mambo, na nimekupatia offers. Sasa mimi nimesema yote ninayotaka kuyasema. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, fastami' minni. Ushamaliza kuzungumza? Kasema naam. Akamwambia, fastami' minni, sasa nataka unisikize vizuri. Qala af'al. Akamwambia naam, madamu umenisikiza, umenipa sikio lako, na mimi pia niko tayari kukusikiza. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, akaanza kusoma Qur'an. Akaanza kumsomea Qur'an. بسم الله الرحمن الرحيم حم ميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر. هي سورة فصلت. Mtume sa salama akamsomea, akamsomea, akamsomea. Na hii sura, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya Waarabu, kwamba Mwenyezi Mungu hiki kitabu ameshukisha katika lugha yenu. Na tukisema tafasiri, itatuchukua kama darasa nne tatu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawa ni mwenye kusoma. Akawa ni mwenye kusoma. Paka akafika aya, fa ina aradhu, ikiwa mutapuuza hii Qur'ani na mutapuuza mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mutampuuza Mtume Muhammad, faqul andhartukum, nimewaonya, I've given you warning, faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud, nimewaonya, because walikuwa kiishi Makkah na pia
walikuwa wanajua wale watu waliokuwa katika kaumu Ad na Thamud musiba na balaa iliyowapata. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asoma hii aya, Mwenyezi Mungu anawaambia, enyi Quraysh, ikiwa mtampatia mgongo Mtume Muhammad na mukatae kufuata mafundisho yake, na yeye amekuja na dini ya haki, na bado mwataka kuabudu masanamu, basi tell them they've been warned. Wamepewa onyo kali. Onyo ambayo isije ikawapata yale ambayo yaliopata Adin wa Thamud. Utba ibn Rabi'a akaruka, akamshika Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamshika mdomo hivi. Akamwambia basi. Aliposikia kwamba ikiwa hamtamfuata, mjue yatawapata yale ambayo waliopata Adin na Thamud. Akaruka mbio akamzuia Mtume, akamwambia basi. Nakuomba kwa ajili ya Allah, na nakuomba kwa sababu sisi ni Quraysh, familia yako, usimalize hii aya, wacha hapo hapo. Kisha akatoka. Akaenda kwa watu wake. Utba ibn Rabi'a, watu wanamsubiri na hamu, kwa sababu yeye ndo mzee wa Makka, yeye ndo atatutatulia shida ambayo tunayopata. Hali kama hii, wakifika Utba ibn Rabi'a, wakaona uso wake umebadilika. Faqala ba'dhum li ba'd, wakaanza kuambiana, wallahi laqad ja'akum Abu al-Walid bighayri al-wajhi alladhi dhahaba bihi. Huyu Abu Walid, hizi sura anazokuja nazo si ile sura alienda naye. Something is wrong, the deal was not taken, ile ofa yake haikukubalika. Wakaenda mpaka Abu al-Walid akaja, akakaa, akaangalia chini, kwa sababu alisikiza Qur'an. Wakauliza, ma waraaka ya Abu al-Walid, tueleze habari za nyuma, what happened, tupatie habari. Akaambia, warai anni sami'tu qawlan, nyuma yangu kule nimesikia maneno, wallahi ma sami'tu mithluhu qat, sijawahi kusikia mfano wake. Ma daraitu ma aruddu alayhi, hata nimeshindwa, sijui nimjibu nini, nimetoka tu, nimekimbia. Wallahi ma huwa bishair, maneno yake si mashairi. Wala bisihr, wala si uchawi. Wala bilkahana, wala si mpiga ramli. Ya maashara Quraysh, sasa yeye ndo mzee. Okay, si shairi, si sihri. What are you telling us? What are you advising us? We kama mzee wetu wa Makka. Akasema, ya maashara Quraysh, enyi watu wa Quraysh mliokusanyika hapa, ati'uni waj'aluha bi. Katika riwaya nyingine akasema, ati'uni fi hadha al-yawm wa'suni fi ma ba'da. Nawaomba watu wa Quraysh, ikiwa mtanisikiza, basi naomba leo munisikize. Baada leo mkitaka msinisikize tena, but leo nawaomba munisikize na mfuate yale nitakaoambia, munitii. Waambia nini? Wa khallu baina hadha ar-rajul wa baina ma huwa fi. Huyu mtu yale ile kuja yake na kazi yake, wacheni kumudhi, let's leave him, tuachaneni naye. Fa'tazilu, leave him alone. Fa wallahi la yakunanna liqawlihi alladhi sami'tu minhu naba'an 'azim, yale maneno aliyokuja nayo mtakuja kupata habari juu ya haya maneno, imefika kila mahali na mtashindwa kupambana na yule aliyeshukisha Qur'ani hii. فإن تصيبه العرب فقد كفيتموه بغيركم. بناونا ممواتي. Let him be free. Ikiwa warabu wengine watamuua malizane naye, basi khalas mshapunguziwa kazi. Wa yadhhar ala al-arab, na ikiwa Mwenyezi Mungu atampatia uwezo awe ndio kiongozi wa warabu wote, famulkuhu mulkukum, akiwa ni mfalme ni mtu wenu, familia yenu, kabila yenu, Quraysh. Kwa hivyo either way, achaneni naye. Akishindwa, you have nothing to lose. Akishinda, nyinyi ndo mtakuwa wa kwanza kufaidika, kwa sababu ni mtu wenu. Wa izzuhu izzukum wa kuntum as'adun nasa bihi. Na
akipata nguvu na utukufu na ukubwa ni nyinyi Quraysh mmepata, ni mtoto wenu, ni familia yenu. Wakamjibu nini yule mzee? Qalu saharak, amekufanya sihri wallahi ya bal walid, bilisani huyu ameenda akakufanya sihri. Ahibati fillah, sira mtume sallallahu alayhi wa sallam tunaposoma kuna mafunzo tunapata. Katika hii kisa kuna baadhi ya mambo muhimu tupata kugundua. Ya kwamba daima unapokuwa katika njia ya haq, fitna hukupata. Na fitna zilizotumika wakati wa mtume ndo zinazotumika leo. Ima utapewa mali, wachana na Uislamu, wacha kufanya dini ngumu, wachana na Uislamu, utapewa mali, utapewa cheo, utasikizwa, utakuwa ni mwenye kutukuzwa. These are offers toka zama za mtume mpaka leo mpaka kiyama saa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hata katika haditha sema, watakuja watu, watauza dini yao yote kwa sababu ya dunia kidogo. Waliyadha billah. Allahumma najina. Tumomba Allah tuepushe na fitna kama hizo. Funzo tunayopata ni kwamba hii ndo sunna ya Mwenyezi Mungu. Maadui wa Uislamu hawawezi kutufanya tuache Uislamu. Madamu Uislamu na imani imeingia katika nyoyo zetu. Hata wakitupa mali, hata wakitupa vyeo, hata wakitupatia kila kitu, madamu imani iko hapa ndani ya moyo hawezi kutubadilisha. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie thabat katika dini. Tayib. Sasa wakaanza kutumana. Wameona huyu mzee ameshindwa, wakamtuma mtu mwingine. Na huyu mtu ni Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira na ilivyokuja katika Hakim fil Mustadrak athari ibn Abbas radiyallahu anhu. Al-Walid ibn al-Mughira alikuja paka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa na watoto wengi wa kiume. Na alikuwa na mali nyingi. He was the richest man in Makkah. Alikuwa na mali zaidi katika Makkah ilikuwa ni yeye. Kando na hayo, Allah alimpatia alikuwa na watoto wengi wa kiume. Bali inasemekana alikuwa na 17 boys amewazaa yeye. Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa na ufasaha katika lugha ya Kiarabu. Na alikuwa ajua mashairi, hakuna mtu anamshinda katika mashairi. Yaani neema zote za kidunia zama hizo, kama ni ufasaha, kama ni watoto wa kiume ambao walikuwa kijifakhiri nao, kama ni mali, everything mtu alikuwa anatamani zama hizo alikuwa yuko nazo. Na juu yake ni kutoka kabila ya Bani Makhzum, familia inayoheshimikana na nasab. Hali kama hiyo, akaenda siku moja kwenda kusikiza Qur'ani na kuchallenge. Asema Ibn Abbas radiyallahu anhu, anna al-Walid ibn al-Mughira jaa ila al-Nabiyy sallallahu alayhi wa sallam. Walid ibn al-Mughira likuja paka mbele ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sahihi tumesema, wameshindwa kuzuia watu kuingia katika Uislamu. Na sasa Uislamu watu wanafanya openly. So every now and then wanakuja na mbinu ya kuzuia Uislamu. Wakamtuma Utbah ibn Rabi'a mzee wa Makkah, wakashindwa. Sasa Al-Walid ibn Mughira akaambia, wakamchallenge, wewe wajua lugha ya Kiarabu, hebu nenda kasikize hiyo Qur'ani kisha uweze ku refute umradi na kumrudi. Al-Walid ibn Mughira alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Asema Ibn Abbas, faqara'a alayhi al-Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujisumbua. Ambia nini? Usishindane na mimi. Mimi nimekuja na hii message. Alikuwa akiwasomea Qur'an hivyo hivyo. Na hii nimekuja kugundua katika mbinu za da'wa. Emu siku moja kaa na mtu ambaye si Muislamu. Msikizishe Qur'an. Alafu wewe mwenyewe uone. Ahibati fillah. Al-Walid Mughira aliposikia Qur'an, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma sura Ghafir. Ghafir al-dhanbi wa qabil at-tawbi shadid al-iqabi dhit-tawl. Akakaa akasikiza paka Qur'ani kamwingia. Asabna Abbas fakannahu raqqa lahu, kana kwamba moyo wake umekuwa soft kwa ajili ya hii Qur'an. Qala fabalagha dhalika Aba Jahl. Akab Abu Jahl ambaye ni uncle yake Al-Walid ibn al-Mughira, wote kutoka familia Bani Makhzum. Abu Jahl alikuwa akimwita Al-Walid ibn al-Mughira uncle, am adher. Hali kama hiyo, Abu Jahl akapata habari, tulimtuma huyu kwenda kusikiza Qur'an ili na yeye akuje na mifano kama Qur'ani, lakini ameenda tumeona kwamba amerudi na amebadilika. Abu Jahl akajua huyu atamwingilia wapi, si ni ammi yake. Abu Jahl akamjia, faqala ya am, ewe am, inna qaumaka yaruna an yajma'u laka malan. Asema, uncle, familia wameamua kukufanyia mchango wa kuchangia pesa. Na tulisema Al-Walid was the richest man in Makkah. Qalu lima, akasema kwa nini munichangie pesa? Qala li'utuka, asema ili tukupatie kama sadaka, kwa sababu wajua huwa na mali na alikuwa anajua atamwingilia mlango gani. Fa innaka ataita Muhammadan tata'arradu lima qabla. Wewe umeenda kwa Muhammad, umebadilika, wataka mapeni na mashilingi, sisi tutakupatia pesa. Akakasirika, akasema, qala qad alimat quraish anni min aktharha malan. Quraish wote wanajua kwamba hakuna mtu aliyekuwa na mali katika Makkah kama mimi. قال فقل فيه قولا يبلغ قومك انك منكر له وانك كاره له. Asema kama basi wewe hutaki tukuchangie pesa, basi prove to us, tuoneshe kama kweli humpendi Muhammad. Sema maneno ambayo yatakayomwangusha, usije kusifu Qur'ani. Sisi tumekutuma uende ukaponde Qur'ani, imekuaje sasa unasifu Qur'ani? Al-Walid ibn Ghira akasema, madha aqul, niseme nini? Fa wallahi ma fikum min rajulin a'lam bil ash'ar minni. Nyinyi nyote mlioka hapa, hakuna mtu ananishinda mimi katika mashairi. Wala a'lam bi rajzihi wala bi qasidatihi wala bi ash'ar al jinn minni. Hata katika makasida nini, hakuna mtu anayejua kama mimi. Wallahi ma yushbihu alladhi yaqulu bihi shay'an min hadha. Yale anayosoma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yale aliyonisomea si mashairi. Nyinyi mimi nawashinda katika mashairi, hiyo si mashairi. Na nyinyi mwajua kwamba hakuna mtu anishinda mimi katika mashairi, na mimi mwenyewe natoa ushahidi kwamba those are not poems, wala si maneno ya mwanadamu. Kisha akaanza kusema, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, inna liqawlihi alladhi yaquluhu la halawa وإن عليه لطلاوة وإنه لمثمر أعلاه مغدق أسفله وإنه لا يعلو وما يعلى وإنه ليحطم ما تحته. Asema nisikizeni vizuri, yale maneno si mashairi, yana utamu, yana ladha. Yale maneno ni maneno ya juu, na haya maneno daiman wa abada, ukileta na maneno mingine always itakuwa ni juu, na yote atakayokuja chini yake atavunjwa na haya maneno ya Qur'an.
Abu Jahal akamwambia, hiyo story nyingi wacha. Wewe sema kitu. Akaambia si mashairi. Akaambia okay, ni nini? Akaambia si mpiga ramli. Akaambia ni nini basi? Come up with something. Asema fada'ani hata ufakir. Give me time nifikirie nitatoa jawabu gani. Falamma fakkar, baada kufikiria, akasema the only way tutamshinda kusema haya maneno ni sihir. Ameletewa kutokana na watu na majini, ndo amekuja nao amepikapika akatuletea. Al-Walid ibn Mughira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha Qur'an. Akashukisha Qur'ani na aya, kwa sababu yeye ni mtu amejua haki, lakini kwa sababu ya kibr, kwa sababu ya kukataa haki ataingia motoni. Na ikashuka aya yenye kumzungumzia yeye, na ulama wa tafsiri wanasema hakuna mtu ambaye amezungumziwa vibaya katika Qur'an kama Al-Walid ibn al-Mughira. Mwenyezi Mungu akasema, dharni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar. Hivi ndo alivyofanya. Iliposhuka aya, Mwenyezi Mungu asema kama anavyosema katika ulama wa tafsir, maana dharni wa man khalaqtu wahida. Al-Imam Al-Alusi aeleza kwa nini Mwenyezi Mungu amesema dharni, mwache huyu. Leave him to me. Wa man khalaqtu wahida, huyu ambaye nilimuumba peke yangu. Nilipokuwa namuumba Al-Walid ibn Mughira, hakuna mtu alinisaidia, so I will deal with him personally. La ilaha illa Allah. Inna lillahi inna ilayhi raji'un. Sasa Allah asema al-Imam al-Alusi, dharni wa man khalaqtu wahida, ay dharni wahdi ma'ahu, niacheni mimi na yeye peke yetu. Fa ana ughnika fil intiqami min Muhammad, usiwe na huzuni, mimi nitakulipizia kisasi. La ilaha illa Allah. Hii ndo hali ya Al-Walid ibn Mughira. Sasa sikiza Allah yasemaje. Dharni wa man khalaqtu wahida. Niacheni mimi pamoja na huyu. Nyinyi hamukunisaidia kumumba. Nilimumba peke yangu, so I will deal with him myself. Huyu ambaye nilimjalia, wa ja'altu lahu malan mamduda, nikamjalia kuwa na mali nyingi sana. Na hakuna mtu alikuwa tajiri Maka kama Al-Walid ibn Mughira. Alikuwa na mabustani, alikuwa na visima, kwa sababu zama hizo mtu kuwa na kisima ni pesa. Kulikuwa hakuna maji zama hizo. Alikuwa na ardhi na mashamba mpaka karibia Taif. Sasa Mwenyezi Mungu asema, wal ja'altu lahu malan mamduda, nimemjalia mali nyingi, wa banina shuhuda, nikamjalia watoto wengi, watu wote wanashuhudia kwamba na watoto. Na alikuwa na watoto wavulana peke yake, alikuwa na vijana 17, wachana na wasichana. Watoto wa kiume 17. Miongoni mwao ni Al-Walid ibn al-Walid. Miongoni mwao ni Hisham ibn al-Walid. Na anayejulikana zaidi katika watoto wake ambaye aliingia katika Uislamu ni Khalid ibn al-Walid. Ahsantum. Sasa alikuwa na watoto wa kiume wengi. Mwenyezi Mungu asema, huyu nilimuumba peke yangu, kwa hivyo mimi najua nitakayemfanya. Huyu ambaye anayezungumza maneno haya nilimpatia mali na nikapatia watoto, wa mahattu lahu tamhida, na kila kitu nikamwandalia katika neema ya dunia. Baada hayo yote, thumma yatma'u an azid, na bado yatamani nimuongezee. Al-Walid akiulizwa atakamana, ambia kwa nini nisitake, na yeye ndo tajiri mkubwa katika Maka. Wataka watoto, kwa nini nisitake? Mwenyezi Mungu asema, kalla
innahu kana li ayatina anida. Huyu mwacheni, huyu amefanya inadi. Inadi, anida kwa kilugha Kiswahili ni mtu kufanya inadi. Inadi ni mtu kukataa ukweli purposely. Yajua hii ni ukweli lakini hataki tu. Na hapa kuna hadhar. Kuna hadhari kwetu sisi Waislamu. Ikiwa kitu Allah hapendi, usiwe mshindani ukasema kwamba hii kitu ni sawa. Don't. Kwa sababu Allah huweza kukukasirikia. You're being rude to Allah. Kuna tofauti ya mtu ambaye anayefanya maasi na yajua kwamba hii ni makosa. He feels not happy, hasiki raha huko. Ni tofauti na yule ambaye yafanya maasi na you defend kwamba hii si makosa. Ni tofauti sana. Yule mwenye kufanya maasi ajua ni nafsi, shetani imemshinda. Lakini mtu kufanya maasi na yashindana kusema a hii si makosa, hii ni inad. Kufanya inadi wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu asema saurhiquhu sauda. Mwenyezi Mungu asema huyu nitamchokesha na kumtia adabu. Atachokeshwa ndani ya moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu asema huyu kwa nini? Kwa nini Allah atamtesa na kumchoma? Mwenyezi Mungu asema innahu fakkara wa qaddar. Amekaa akafikiria akapima. Fakutil kaifa qaddar. Laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Kutil كيف قدر في بي ameweza kuweka mipango thumma qutila kayfa qaddar na laana Mwenyezi Mungu iwe juu yake tena thumma abasa wa basar akakaa akafikiria yotafuta jawabu vipi kupinga Qur'ani niseme ni shairi haitaingia niseme ni mpiga ramli haitaingia so he's thinking and he's frowning his face sasa Allah asema thumma abasa wa basar na yokunja uso huko akifikiria jawabu ثم أدبر واستكبر أكرد نيوما وكبر نكوكا حق فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر أسمى واتا تسمى كومبا هي منين يا مونا دام تكسمى منين يا مونغو إيتالي تتابو سو نفكير يوندو أنسان زوري أكوى باتيا قريش وسمى منين هايو يوندو أكوى فونديشا Mwenyezi Mungu asema sauslihi saqar nitamchoma juu ya moto wa jahannam. Islam ni mtu kuchomwa barbecue. Unajua barbecue kama vile kuku na hivyo atafanywa hivyo wal iyadhu billah. Wama adraka ma saqar hi adhabu ni juu yake la tubqi wala tadhar. Hi adhabu haikubakishi uhai wala haikufanyi ufe. Akiingizwa ndani ya moto wa jahannam huyu atakuwa katika hali haimpati uhai wala hafi. Lawahatun lilbashar alaiha 19. Hapo atakutana na malaika 19, 19 angels waiting for him. 19 angels. Hawa malaika 19 ndo malaika walioko katika moto wa jahannam, kiongozi wao akiwa ni nani? Malik. Anaitwa Malik. Kama ilivyokuja katika sura Az-Zukhruf, wanadau ya Malik liqdi alaina rabbuk. Hii ndipo ikampelekea mtu kama huyu kuangamia. Ahibati fillah, hizi ndo njia walianza kutumia Quraysh. Let's challenge Quran. Katika darasa inayokuja tutazungumzia vipi walianza kuchallenge Qur'an. Lakini funzo tunayopata katika darasa hii, tuanze na Utbah ibn Rabi'a. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa ametulia. He was not in a hurry. Ukijadiliana na mtu, msikize. Na umsikize vizuri, don't interrupt him. Ili baadaye wewe ukimweleza haki asifanye nini? Asikukate na kukuinterrupt. Hii ni funzo ya kwanza. Funzo ya pili,
katika njia bora ya kufanya da'wa ni kusoma Qur'an. Na kumsomea mtu Qur'ani. Na kumfahamisha mtu maana ya Qur'ani. Katika uslubu mzuri, ni yeye Qur'ani umsikizishe mtu, umweleze maana yake. Simple as that. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni nur, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rather than using your own words, kuliko kutumia maneno yako, tumia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno ya Allah ni nur, itaingia katika moyo. Kwa hivyo kuliko kuzungumza maneno mingi, tumia Qur'an. Hakuna katika njia bora, hakuna njia bora kuliko ya Qur'an. Katika funzo tunayopata ni kwamba heshima kwa mtu mzima, hata kama ni kafiri. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amwambia sema. Akasema yote, he did not interrupt. Baada ya kumaliza amwambia, have you finished? Afaragta ya Abul Walid, wewe umemaliza kusema? Akaambia, naam, nimemaliza kusema. Hasa angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yamheshimu mtu ambaye si Mslamu. Kwa nini sisi tusiheshimu wazee wetu? Mzee anapozungumza, sikiza, usiinterrupt. Mtu mkubwa wako anapozungumza, msikize, usiinterrupt. Katika darasa tunayopata, ambaye hii ndio funzo kubwa katika darasa hii yetu ya leo, ya al-qisa ya al-Walid ibn al-Mughira, ni kwamba usikatae haq. Ukikataa haq, utaumia. Especially ukijua hii ni ukweli. Na wewe hukubali tu because mtu fulani ndo amesema mimi sikubali. Na wajua ni ukweli, hata kama humpendi wewe kubali haq. Kwa nini? Kwa sababu daiman wa abada utakuwa uko salama. Kubali ukweli kutoka mtu yeyote, wala usikatae. Ikiwa utakuwa na tabia unakataa haq, basi itakuja maradhi mbaya. Na hii maradhi itatuangamiza. Maradhi gani hiyo inayopatikana mtu kukataa haki? Maradhi ya kibru, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipoeleza kibru nini, alisema batarul haq, ni mtu kukataa haki, wa ghamtu nnas, na mtu kudharau watu. You told the truth and you don't want. Sitakusikia. Kif. Hii ndio maradhi ya kibru. Na kibr iko na shida. Kibr haiangaliwi ni nyingi ama ni kidogo. The moment you have uko na kibr hata kidogo, hiyo ni tayari kukuangamiza. Kibr haiangaliwi quantity. Haiangaliwi amount, haiangaliwi kibr uko na kiasi gani. Kidogo peke yake inakuangamiza. Tusiwe ni wenye kuona tabia kukataa haq. Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza juu ya mtu aliyekuwa na maradhi ya kibr, salawatu rabbi wa salamu alayhi, asema la yadkhulu aljanna, hata wahi kuingia peponi, man kana fi qalbi, yule ambaye ndani ya moyo wake mithqala dharratin min kibr, ana a small size of kibr, kitu kidogo ya kibri kiwa ndani ya moyo wake, haingii janna, waliyadhu billah. Hii ndio shida ya kibr. Haiangaliwi ni nyingi ni kidogo. The moment uko nayo basi uingii janna, waliyadhu billah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-'isyan, waj'alna min ar-rashidin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Oh,